region. Kwa majina ni Andrew Dongo, tuko huko Gilgil. Tuliingia on Saturday, tukashughulika, tukapima hii nyumba. Tukajimba mashimo, tukaeka roofing, tukaeka mabati. Tumeng'ang'ana nayo, tumeeka waya, tumepanga mawe. Sasa tumefikia hapa kwa kupanga mawe. Sasa imebaki kukata rooms katikati, ndio imebaki. Lakini kuna video nilituma lakini bado haikuwa mzuri yenye tulipiga waya, vile tulikuwa tunagonga waya. Lakini kwa vile weather huku inasumbua sumbua, mvua inaharibu haribu vitu, lakini na tumai watu wataona. Huku ndio front ways, hapa ndio mbele, hii ni mlango, hiyo ni dirisha, hiyo ni dirisha ingine. Kukuja hiyo ni dirisha ingine, hiyo sasa ndio master, huku ni mbele. Ni kama tu ile ya Mtuwapa, but sasa mabati imechange. Ile ya Mtuwapa ilikuwa 26 iron sheets na hii iko 32 iron sheets. So, tumengangana nayo, tumefikia hapa. Huku mawe yenyewe iko, tumepanga panga, tumejaribu. So hapo ndio tumefikia leo. Tumebaki tu kukata rooms katikati. Kwa tuna room mbili, master bedroom na hiyo room ingine. So hapo ndio tumefika. Nitakawa kuonyesha hii kebo venye imeundwa. Ukiangalia hapa bado kuna ngazi. Tunatoka kumaliza hapo saa hii. Kupanga hapo juu mawe. Tumeweka waya, tumegonga mawe, tumeingiza hapo. Sasa imebaki tu mchanga na simiti. So mchanga ikikuja, tunaanzana na mambo ya plaster. Tufanyie hii nyumba finishing. Tuone venye inakuwa. So that ukiona kama hii barbed wire, tunatumia barbed wire ni kama ile fito yenye tunakonganga nyumbani ndio tuweke mchanga. Ndio sasa tukisha boom ndio tuweke waya. Lakini sasa hii kwa sababu ni mawe tunaweka waya. Hii barbed wire unaweka hiyo chicken wire, unapanga mawe na unachapa simiti. So hapo ndio tumefikia kwa leo. Najua watu wataonako kitu tofauti. Kesho tukianza mambo na plaster ama changes yoyote itakuwa, nitatoa video ingine tena niwaonyeshe vile itakuwa. Hapa sasa ndio tuko Gilgil. Tunang'ang'ana na huku. Kinyo bukure moka. Okay. Angalia hapo ni kwa mlango. Kiingia. Nikaoma kidogo lakini tone of flow, tumeweka red oxide yote. Hii ni master bedroom. Ndio hiyo. Tulieka yote. Yote kikuja pana kwa mlango kienda hivyo. This is sitting room.
sitting room, next bedroom. Yes. Apo, apo. Do you to pack us? Red? Yeah, exactly. Do you? Hiyo ndiyo siku yetu ya mwisho hapa. Tumejaribu, tumefikia hapo, nyumba imeisha. Sasa ile kitu imebaki ni sisi kujiandaa. Tumefanya kazi, ingawa material imebaki kidogo, mchanga kama lori moja na nusu hapo imebaki, lakini natumai itamsaidia hata kuweka flow kwa hiyo nyumba ya mtu wa kuishi kwa hii boma. Acha tuone. Leo, nataka tuone kama tunaweza safiri leo kutoka Gilgil turudi home. Kwa majina najua mnanijua, Andrew Odongo. Leo ndio finishing. Yote. Ile drum nyingine. Kiangalie hiyo ni cable. Nimekuwa fresh board jana. Nimekuwa fresh board jana. Aisha hivyo.